Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na wewe ndani na nje ukiwa unamfuatilia Maalim Shabani kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali. Kipindi kilichopita Maalim Shabani ilikuwa ndani ya kipindi cha Eid al-Adha. Mimi sikuwepo lakini Maalim aliweza kufanya vipindi kwa utaratibu ulio mzuri zaidi, lakini zaidi akimzungumzia mama ambaye aliletwa nyumbani kwake na majini. Mama simulizi yake mwenyewe Maalim alielezea jinsi ambavyo alitaka kupata ajali pale barabarani. Nadhani Maalim iko hivyo hiyo. Naam. Sijaikosea nikiwa niko mkoani kwenye harakati zetu tena hizi na mambo ya sikukuu yale akawa yamekuwa hivyo. Nilikufuatilia ukiwa umemzungumzia huyu mama na majini. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru tena na tena kwa mapenzi yake na hisani yake kuturudisha tena. Kipindi kilichopita tulisema kwamba kuna mama aliletwa na majini nyumbani. Sheikh, history ilinigusa kidogo, na sababu ya kunigusa history kwamba ulazimika kuswali suna. Naam. Nadhani raka ya kwanza ulisoma sura mara 35. Naam. Na ya pili ikawa hivyo. Kwa nini ulisoma sura ndefu sana hizi mara 35? Kiufupi kwamba hii sura ninaisoma ni sura ambayo inawatikisa pia hata wanga na wachawi pia. Ndio. Na ni sura ambayo ni mujarabu sana kwa mashakili kama haya. Na ndio maana nilisoma kwa urefu. Ndio. Na kiufupi ni sura pia ya watu majeuri. Ni sura ya watu majeuri na mafidhuli. Ukiwatandika hizi sura basi Mwenyezi Mungu anawaonyesha tamtemakuni. Alhamdulillah, watu shauku na hamu yao kujua nilisoma sura gani. Naam. Na kilitokea nini? Hapo ndo watu wanapopahitaji. Ndugu yangu mtazamaji, kwamba kila siku tuarudia kusema haya majambo, hatuzungumzi tu tunafurahishana. Sasa. Yaani alimradi kwamba mkiwa mnasikiliza mnafurahika, mnasisimka, mnapata ladha. Makusudio si hayo watukufu wa Islam. Makusudio tufundishane na tupate ibra na mazingatio kwamba Mungu aliposema walunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un, basi hakusema urongo. Sawa. Kwamba tumeiteremsha hii Qur'ani ni shifaa na ni ponyo, basi ameyazungumza hayo kwa hakika. Sasa ndio maana tunavyovia ukisoma Qur'ani kikatokea kisa fulani, basi tunawahadithia watu wapate ibra na mazingatio. Sasa ndugu yangu mtazamaji, tuliishia mimi niliingia ndani. Ndiyo. Nikaswali rakaa mbili. Raka ya kwanza nilisoma sura hiyo nilisoma mara 35. Alafu na raka ya pili nikasoma mara 35, jumla ilikuwa ni mara 70. Watukufu wa Islam, kile kisa kwanza kidogo nirudi nyuma alafu twende mbele. Naam. Wale washirikina na wachawi kipindi walipofika pale, maana nyumbani kwangu kwa juu kidogo. Ndio. Wao walikuwa kwa chini kwenye bonde. Walipofika pale wale wachawi, yule mama kipindi ametaka kutoka, kipindi wamemzidi nguvu walikokuwa wanamuita. Yule mama kwanza akawa mimi katika mahojiano yangu atakumhoji kipindi ananieleza kwamba ilikuwaje wao wakastopia pale, wewe ukawa umefika huku na wao wakashindwa kuja hapa. Yule mama akanyambia ile eneo hawawezi kuja. Unajua ukitaka kuwaweza watu na ukitaka kujua undani zaidi, jifanye kile anachokisema kama si sawa vile. Mimi nikamwambia washindwe kuja kwani pana nini? Anaambia kwani ustazi hujui bwana. Sema ile eneo hawawezi kuja hata mara moja. Ndio maana wameishia pale. Baada ya hapo kibina nataka kutoka, na kilichosababisha kwamba wao washindwe kuja pale kwa sababu sisi mara nyingi tunasoma Qur'ani sana pale na tunasoma Suratul Baqara na dua mbalimbali kama unavyofahamu sehemu ya dua. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya pale mimi niendelee nisikupotezee muda, nilipokuwa nimeingia ndani nikatia udhu na kuingia ndani, niliswali rakaa mbili, nilisoma Al-Amtara. Sura ni ndogo sana. Mbarazima shehe, tulijua leo utasoma sura Ar-Ra'd, utasoma sura Baqara. Sindo kiboko ya majini zile. Kiboko ya majini. Nilisoma Al-Amtara. Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil lam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil tayyib faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hii sura ukitafsiri ndani humu kuna balaa tupu tafsiri yake.
yule mfalme ule aliyotaka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Mshanifahamu Ndio. Mzee Abu Talib alipokopo ameporwa ngamia wake, akasema mimi nipe ngamia wangu bwana. Akasema wewe kama unaenda kulivunja Al-Kaaba, nenda kavunje. Mwenye Al-Kaaba lake yupo. Sasa mzee kachanganikiwa, mimi nijua labda hata akimaanisha labda mwenye Al-Kaaba kule ndo atamhukumu. Atamhukumu au labda yamaanisha kwamba labda na yeye atakuwa mshabiki sema hapana usiende kuvunja Al-Kaaba na nini, bora uchukue ngamia kuliko kuvunja. Tanya yule bwana akarudishiwa wale ngamia wake. Alichokifanya mzee Abu Talib ilikuwa nini? Akasema kwamba ya Rabbi, ewe Mungu wewe, ng'ombe wangu mimi nimewatetea, nimewachukua na ngamia wangu. Na wewe tetea Kaaba lako mwenyewe. Kilichowakuta wale, lile jeshi la yule mfalme, anasema tarmihim bihijarati min sijil, yani tukawapelekea vijiwe kutoka katika moto wa jahannam na ndege wamevibeba, vikawa wakiwashushia wale tembo pamoja na wale askari wao. Anasema kaasfi maakuli, walikuwa kana kwamba vile, yani nini ile wanasema mtu katafuna tafuna majani alafu akayatema. Unanifahamu vizuri? Sasa ni sura ambayo ni mujarabu sana kwa watu viburi, especially hawa masahiri. Masahiri wana kiburi kwa nguvu alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Hujiona kwa sababu wanaruka usiku, wanakwenda mjiu, wanarudi, wanaweza kumtumia uchawi mtu fulani, wakamtia maradhi, wakamtia huyu hivi. Jeuri ile basi upeleka kila sehemu. Na mimi nikafikiria, nikasema ngoja kwa nikifanye, nisome hii sura ya watu majeuri. Nikaingia mimi katia udhu, nikaisali, na nikasali rakaa mbili, nikasoma Alamtara 35, raka ya kwanza nikasujudu, raka ya pili nikapiga 35. Kwenye sida ya mwisho mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu, lakini kabla ya kumwambia Mwenyezi Mungu kama kuna uadui hapa uangamize, mimi nilichokifanya nilisoma dua pale kwenye sijida, nilisoma dua hii Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'da'i wa a'udhu bika min shururihi. Nilirudia ile dua kwenye sijida pale chini. Nilirudia, nakumbuka ilikuwa ni mara kama 21 kama sikosei, nikiwa chini kwenye sijida. Ukiwa bado hujarudi. Sijarudi, ilikuwa ni sijida ya mwisho. Nikamwambia ya Rabbi, nina kitafsiri ya kimo, kitafsiri ya hii, lakini kwenye moyo wangu nilikuwa na tafsiri pasina kuzungumza. Nikamwambia ya Rabbi, nakuweka wewe kwenye shingo ya adui yangu na najilinda na shari zao. Basi baada ya kumaliza zile rakaa, mimi nikarudi tena kwenye kile chumba changu cha dua. Niliporudi akasema shehe, mbio zilizopigwa hapa na wale watu wallahi sijapata kuziona. Nikamwambia zimepigwa mbio kama kani imekuaje? Anasema yani kwanza yule bwana yule mama yule akajambia, wewe ustazi, kuna kitu umeenda kufanya ndani. Anikamwambia sijafanya. Nikamwambia sio kweli, kuna kitu ndani umeenda kukifanya. Nikasema shapa tamshtuko yule, kuna kitu umekifanya, kwa sababu yule mama wale washirikina na waona live. Yani anawaona hivi, unajua kuna mtu anasibiwa na mashetani ya kijini, anasibiwa na watu, mara mpaka inafikia muda yani anaonana nao majini mara nyingine live. Akaniambia kuna kitu umefanya. Mimi nikawa nakataa, akasema, nikamwambia kwani kimetokea nini? Yule mama anasema wallahi vimekuja vitu kama vimondo yani kama mazinga ya moto. Wakawa wana, kama wanapigwa nayo wamekimbia, wengine walikuwa wanaanguka. Anasema hapa unavyoniona unavyozungumza wamesharudi majumbani mwao na washafika. Hicho ndo kitu ambacho kilichokuja kutokea, kama vibondo fulani vilikuwa vinawapiga wale. Sasa baadeni, baada ya kumsomea yule mama, alipomsomea ndo nikaanza sasa kuchukua zile ahwali. Nikamwambia je, kipindi pale ulipokuwa umesimama pale barabarani ilikuwa sema pale kulikuwa kuna kundi kubwa, ila hao watu maustazi hao ndio walionisaidia, mimi siwajui mpaka kufika hapa kwako. Tena hapa penyewe mimi sikutembea mwenyewe, walinishika tu hivi yani mpaka nafika hapa. Tena waliniuliza tukupeleke kule, niko nasikia kama sauti zinasema tupeleke kule, wengine wako wanasema pelekeni hapa. Ndio mimi nimefika hapa, mimi nimejishtukia tu vu niko hapa. Kiufupi kisa cha ule mama kwamba mimi nilisoma Alamtara mara 35 na nikasoma kwa raka ya kwanza na raka ya pili nikasoma mara 35. Kisha kwenye sijida ya mwisho nikasoma hii dua mara 21, Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'da'i wa a'udhu bika min shururihim. Allah, nilirudia mara hiyo
basi hicho ndicho kilichotokea kwa wale mabwana. Mtazamaji ambaye unaendelea kumfuatilia Maalim Shabani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hii ni sehemu ya pili ya mama na majini. Mama huyu aliletwa nyumbani kwa Maalim Shabani bila kujijua analetwa na nani, na Maalim mara tu baada ya kupata swala ya suna raka mbili alisoma sura takriban 70 katika raka zote mbili hizi, lakini pia alifanya dua akiwa katika sijida, na haya ndo ambayo yameweza kutokea katika sehemu ya pili ukifuatia sehemu ya kwanza ilipokuwa imeishia. Maalim, labda tukiwa tunaelekea mwishoni sasa, inakuwaje watu wanadharau muda mwingine hizi dua ama kusoma walau Qur'an wanapokuwa katika shughuli za kawaida? Kiufupi dua watu wanatakiwa wasome. Na katika kipindi chetu hapa tutakapokuwa tunamalizia, inshallah kama kutakuwa na mtu yupo online, utapiga simu moja kwa moja tutasomea ili kuonyesha muujiza wa Qur'ani. Naam. Kuonyesha muujiza? Itakuwa vizuri zaidi. Kuonyesha muujiza. Kuna sio tu mtazamaji, wakati Maalim hapa anaendelea kufanya kile ambacho kinawezekana hapa. Hii ni dua ya moja kwa moja sasa, na bila shaka dua hii itakuwa loud speaker. Utaisikia moja kwa moja kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania, huyu akifanywa dua. Tusidharau dua. Mimi ama wewe tusidharau dua. Tufanye dua. Tusome Qur'an. Ngoja tumsikilize hapa. Huyu bwana naona